Yakuba sasa na Kiafei Toto, pasi ngumu. Dickson Job sasa ameshaingia. Dickson Job weka Fisto Kalala Mayele anaambia njo sisi ya wananchi, anasema anaweka mkono ya tembo ndani ya mbuga. Ni Fisto Kalala Mayele on score sheet, on scoreboard. Wananchi wanasema tumelomba ice cream, tumekula koni. Estadio de Benjamin Mkapa, Katapila, Kibwana Shomari anaweka maua, pasi upendo. Fisto Kalala Mayele anamtazama nyanda wa boli Matias Chigonya. No way, no chance for him. Mwamba huyu kutoka Kongo akienda kambani mara ya pili msimu huu. Predator amewadonoa, amewadonoa. Good pass to Faisal Salum. Faito Tabdava to Yakuba Sonyi anamwekea jezi Morocco. Kwenu studio, kwenu studio, jezi Morocco du Kapel. Selfie kama zote, anawapingua Azam Football Club, anabembea tu, anaelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mayele anasema kaka na kuchuma. Wananchi wanasema sisi ni wanaume kutoka Kariakoo. Injinia Hesa inasema sisi ni bomba. Ikisi Mbomba anasema wanangu, twendeni. Wananchi wako moto. Mrembo anasema sisi ni nambari uno, ni nambari moja. Yakuba alimwekea pasi tamu, utamu kunoga. Akasema Azam pateni tabu, hii ni tabu ya hapa duniani. Jezi Morocco anamchanganya golikipa Matias Chigonya, anafunga goli la mauaji, linakwenda na kotagia kuku. Wanasema Azam mjambo, Azam golile, Azam bonjour, Azam good evening.